Gasi Changamwe ikafungwa, so saa hii mimi Kilifi. Asante kwa kukuja. Thank you very much. But about to know, oh mama, Kika Egas is active for a very long time. Taiwati came in Tito and Day. Taiwati? Tito and Day. 1943. But about to know, I just pick a picture. Only the body in Katari. I'll go to Raniango. Kimanyan and Nairobi. Guy. Nipige pizza na ye. Kani kwa hongi rinye, karibu nilie. Kikuri na ngwa Facebook. Kikuri Ana. Ana ngwa Facebook. Ana ngwa. Gogo Ana, ochengo kimi Facebook, tafuta Gogo Ana. Oja. Aya, ang Instagram. Mwaka ineta ang Instagram. Koichu TikTok. Asgay bil pizza. Rani. Hii lazima ni kukumbuke sana. Rani pita. Mambo mbaya. Goja. Aya, kwa pita atiyo kwa mbara.